sivuli. Niko loyal. Umepotelea wapi? Nilikuwa meka. Wewe ni mtu bure kabisa. Nilikuwa meka. Wewe hata ni mtu uweze saidia mtu. Na nilikuambia wewe kasipuni. Nilikuwa nimekuon. Na ninakuambia kuja tufanye kazi pamoja. Ili tujue vile tutapeleka hii maneno pole pole namna ile tujue vile tutafikisha hii maneno mbele. Kidogo nilikuwa nimeenda kutembelea Mama Samia kidogo huko nimtembelee. Unajua mama ametusaidia. Na umwambie kama unaenda huko kabla sijakurudisha kazi. Umwambie hii maneno ya kuanza kusema ati kwa jirani kunaungua, my friend, hiyo ni ndoto ya mchana. Mimi nitapambana na yeye properly. Ama unadhani ile panga nilipatiwa pale nikikuwa rais unadhani hiyo ni mchezo? Mama anakupenda. Wewe unadhani ni ya kukata mboga? Mama anakupenda, your excellency. Wewe unaona ati sasa vile hao watu mpaka wananipiga na cartoons. Wewe umeona hiyo cartoons? Nimeona, your excellency. Na sasa mbona wewe si wewe ndio ungekuwa mtu ya kwanza kwenda kupingana na huyo mtu ya cartoons tujue vile mambo itakuwa? Wewe ndio hiyo umeanza kelele na fujo ati sasa mpaka unaenda Saudi Arabia ulikuwa kuomba. Wewe unaomba nini? Hey! Kasipuni. Wewe na hii maneno yako ya matusi na fujo na kelele na malumbano. Your excellency, nilibadilika naitwa sasa Alhaji Yakub Mali Mweli. Inamaanisha kwamba mimi sio ule wa kitambo. Wewe kasipuni wewe ni. Sasa umeenda umejiita Alhaji ati ndio nikupatie kiti ya DPP. My friend, hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo haiwezekani. Sawa. Wewe jua vile utafanya maneno yako, tupange story, tujue vile hii Kenya itapelekwa mbele, unisaidie. Sasa saizi wewe ungekuwa unaenda huko unapiga hii maneno yako, unaambia vijana mambo ya shift, mambo ya sha, hii ingine vile inafanya kazi, vile tumejenga maneno ya housing, wewe ungekuwa unaeleza vijana hiyo maneno. Lakini maneno yako hata kwa ile TikTok yako ni bure tu, hakuna kitu unafanya. Kazi yako ni kelele, fujo, usijui unafanya nini usiku. Maneno mingi pale ambaye hata haina maana. Your excellency. Unanielewa? Your excellency, mimi nimekuwa loyal na nimekuwa nikifanya na bado niko loyal. Lakini shida kuna fitina hapa kwa gate. Ile last time nilikuja kuna fitina ilipigwa. Gari karudishwa. Mimi nimekuwa nikipata access. Sasa unafinywa kidogo hapa unaenda mpaka kufanya maombi. Unaenda mpaka kuomba. Unajua nyinyi ni watu yaoga. Mwingine hapa alifinywa juzi akaenda kuomba kwa mlima sijui miaka ngapi. Yesu. Unanielewa? Yes. Sasa unaona kwa sababu amunisaidii mpaka nimetafuta deputy mwingine. Kwa sababu amunisaidii. Nyinyi ni watu sijui mnataka namna gani. Unaelewana? Maombi ni muhimu. Maombi ni muhimu. Wewe kasipulu achana na maneno yako hiyo. Wewe jua bila uta sasa hapa umekujia nini? Your excellency, maokoto kama kawaida. Maokoto aenda uokote huko kwa mama. Hata kuja kuanza kunisumbua hapa. Hata mtu haezi kunye